watu wako area kila siku. Si mimi Aslan nimekuja tu mara moja. Bas. Tumekubaliana. Bas mimi nataka niwaambie asante sana. Kongoi bi sing big up tenden, kongoi bi sing big up kuroni, kongoi bi sing jarangan ke oseta kubor. Aku tareta kamukta indit kol wak sauti kuak tugul. Aku bor leye, kongoi bi sing mungu abariki. Asante. Kongoi. Nilisikia jamaa mwingine ambaye ati jamaa mwingine nilimpatia kazi ya waziri. Anatoka huku kwenu. Ati anasema ati mimi sijui nilikuwa nataka kumchapa kofi. Mimi nataka nimwambie hawa jamaa. Unajua huku kwetu huku kwetu hatuchapi kofi wanawake. Ndio. Haya, mumujibu hivyo, mwambie hivyo. Tunawaheshimu wanawake. So, angalia mambo yake yako. Sijui kama tunaelewana. Uko pamoja? Na umwambia waje mdomo mrefu. Bila mimi angekuwa anatembea barabarani. Mimi ndio nimemtoa kwa mtaro nikampatia kazi ya waziri. Awaje kuongea maneno mengi hapa. Sijui kama tunaelewana. Serikali mimi ndio niliunda na Uhuru Kenyatta. Huyo jamaa alikuwa anahangaika barabarani. Sasa hii yako na mdomo kutoka hapa mpaka South Africa. Unaongea, unaongea mambo ya nani wewe? Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja. Tutalala tuko pamoja.